si Oktoba 21 tunakaribisha katika kesha la asubuhi ya leo lenye kichwa kinachosema mifereji ya baraka. Haru inatoka katika mafungu ya maandiko matakatifu ya Luka 12 fungu la 37. Likiwa linasema heri watumwa wale ambao Bwana ajapo atawakuta wanakesha. Nasema wale ambao wameongoka kweli kweli wanaitwa kufanya kazi ambayo inahitaji fedha na kujitoa. Majukumu yanayofungamana na kuweka majina yetu katika orodha ya kanisa hutupatia wajibu wa kufanya kazi kwa uwezo wetu wote kwa Mungu. Hutuita kwa huduma inayohitajika kujitoa kabisa kwa moyo na roho na akili na nguvu. Kristo ametuweka katika jumuiya ya kanisa ili aweze kushirikiana na kuingiza uwezo wetu katika huduma ya kujitoa kwa ajili ya wokovu wa wengine. Jambo lolote kinyume na hili ni upinzani kwa kazi. Kuna mahali pawili tu ulimwenguni hapa tunapoweza kuweka hazina zetu, katika gara la Mungu au la shetani, na kila kitu ambacho akijatolewa kwa huduma ya Mungu kinahesabiwa kuwa katika upande wa shetani na kinaenda kuimarisha mambo yake. Bwana amepanga kwamba vipawa tulivyokabidhiwa vitumiwe kwa ajili ya kujenga ufalme wake. Vipawa vyake amewakabidhi mawakili wake ili waweze kuvifanyia kazi kwa uangalifu na kuleta faida kwa wale katika kuokoa roho kwa uzima wa milele. Na roho hizi pia zitakuwa mawakala wa kweli kushirikiana kwa nguvu kubwa kwa maslahi ya ufalme wa Mungu. Mahali popote palipo na uhai kwa raia wa ufalme wa Mungu kutakuwa na ongezeko na ukuaji kutakuwa na mabadiliko ya mara kwa mara, kuchukua na kutoa, kupokea na kurudisha kwa Bwana vilivyo vyake. Mungu hufanya kazi na kila muumini wa kweli. Nuru na baraka anazozipokea uzitoa tena kwa kazi anayoifanya, na kila atowai kile alichopokea anaongezewa zaidi alivyopokea. Anapozidi kutoa karama za mbingu, utoa nafsi yake kwa mikondo mipya ya neema ya kweli kutiririka ndani ya nafsi yake kwa chemichemi iliyo hai. Nuru kubwa kuongezeka kwa maarifa na baraka vinakuwa vyake. Kazi hii ambayo inamhusisha kila mshiriki wa kanisa ndiyo uhai na ukuaji wa kanisa. Yeye ambaye maisha yake yanahusisha kupokea tu kila siku bila kutoa, hivi karibuni atakoma kupokea. Kama ukweli utiririka kutoka kwake na kwenda kwa wengine, upoteza nafsi yake ya kupokea. Inatulazimu kutoa karama za mbingu kama tunataka kupokea mibaraka mipya. Kama wanadamu watakuwa njia ambazo kwazo baraka za Mungu zitapita kuelekea kwa wengine, Bwana ataendelea kuijaza njia hiyo. Kwa hiyo tumejifunza somo linalosema mifereji ya baraka. Ili uweze kubarikiwa lazima ujifunze kupitisha ile mibaraka ambayo Mungu amekupa kwa wengine. Lakini pia tumeona ya kwamba vipawa pamoja na mambo ambayo Mungu ametukabidhisha yote ameweka kwetu kwa ajili ya kuweza kuimarisha kazi yake na ufalme wake. Lasivyo tukivitumia vibaya, ufalme wa shetani ndio utakao na imarika ile ufalme.